Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media. Wafanyabiashara unga wa mahindi, mafuta ya kupikia, unga wa ngano na chumvi mkoani Morogoro wametakiwa kuongeza virutubishi kwenye bidhaa hizo kwa lengo la kuboresha lishe kwa jamii. Wito huo umetolewa mkoani Morogoro na afisa biashara mwandamizi kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Bwana Festo Kapela, ambaye ni msimamizi wa uongezaji virutubishi kwenye chakula hapa nchini, wakati akizungumza pembezoni mwa mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa afya, biashara, lishe pamoja na wataalamu wa maabara ambao wamepewa elimu hiyo ili na wao waifikishe katika jamii kabla ya kuanza utekelezaji wa kanuni ya kuongeza virutubishi kwenye chakula ambayo itaanza rasmi mwezi Januari mwakani, huku mtafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Biwens Megji akitoa neno kuhusu uongezaji huo wa virutubishi kwenye chakula. Sana. Ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuwapitisha wenzetu maafisa lishe. Afisa lishe kazi yake ni kuelimisha jamii umuhimu wa kutumia vyakula hivi ambavyo vimeongezwa virutubishi. Lakini afisa biashara kazi yake kisha kwenye viwanda huku anatoa leseni, lakini kusimamia namna gani wazalishe hivyo vyakula viongezwa virutubishi. Afisa afya kuangalia mpangilio mzima wa kiwanda, usafi wa kiwanda, lakini je, ni kweli chakula kimeongezwa kwenye hivyo ni kweli virutubishi vimeongezwa kwenye hicho chakula? Kwa sababu katika tuna virutubishi vya aina mbalimbali kutokana na aina ya chakula. Kwa mfano, kwenye chumvi ambao nafikiri hii imeshafanyika kwa muda mrefu, tunajua kwamba kuna madini joto ambayo yanaongezwa kwenye chumvi. Lakini pia upande wa mafuta yote ambayo yamesafishwa yanatakiwa kuongezwa virutubishi vya vitamini A. Lakini kwenye unga wa ngano pamoja na unga wa mahindi utaongezewa aina 4 za virutubishi, zikiwemo aina ya vitamin B12 pamoja na folic acid, lakini vile vile kutakuwa na madini ya zinki na madini chuma. Akizungumzia swala la kuongeza virutubishi kwenye chakula, mkurugenzi wa shirika la Sanku Bwana Omari Gwao amesema zoezi hilo ni ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi ili kuhakikisha jamii inapiga hatua katika swala zima la lishe, huku afisa afya msaidizi mkoa Morogoro Bwana Richard Lupeja akieleza walivyojipanga kwa ajili ya kwenda kutoa elimu hiyo kwa jamii. Katika jukwaa letu la urutubishaji tuko na wadau mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna wenzetu wa viwanda na biashara kama mwenyekiti mwenza, kuna wenzetu wa Wizara ya Afya, kuna wenzetu wa Taasisi ya Lishe, kuna wengine pia mfano wenzetu wa kilimo na mifugo, lakini pia tuna wadau wa maendeleo mbalimbali ambao wote kwa jumla wetu pamoja na sekta binafsi tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa karibu sana jukwaa hili na kusimamia programu hiyo ya urutubishaji ili kafanyike vizuri na kalete matokeo mazuri chanya kama inavyotarajiwa. Katika system ya serikali kuna ngazi. Baada ya mafunzo haya itanipasa kutoa taarifa katika kikao cha management ya mkoa kutoa taarifa kwa RHMT ngazi ya mkoa. Baada ya kutoa taarifa na kuandika ripoti kuhusiana na mafunzo haya ya urutubishaji wa vyakula, basi taarifa hiyo itashuka ngazi ya chini kwenye halmashauri zote. Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara unga wa mahindi waliopo eneo la Nunge Manispaa Morogoro, akiwemo Bwana Fadhili Mdee, wamezungumzia namna walivyoipokea elimu hiyo, huku Bwana Oscar Godigodi akiongea kwa niaba ya afisa biashara Manispaa Morogoro alikuwa na haya kusema. Lakini nimepokea ujio wa watumishi wa serikali, watu wa Sanku wamekuja kuelimisha juu ya taarifa kamili ya uwekaji wa virutubishi kwenye uzalishaji wa unga au mahindi tunaweka virutubishi. Nashukuru sana kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida ya kwamba virutubishi vina changamoto, wengi walikuwa wanakataa. Lakini kwa ujio huu leo hii nakwenda kufanyia kazi na kuelezesha watu juu ya virutubishi hivi kwamba vina sababu kuu zinazowafanya watu. Kwa sisi katika level yetu ya halmashauri ya Morogoro, baada ya kupata kama wataalamu mafunzo haya, tunachukua jukumu sasa la kwenda kuwafundisha
wale wote wasindikaji na wauzaji wa unga huu, ili kuweza kuambia kwamba sasa kishafika mwezi wa kwanza tunahitaji kila msindikaji, ni takwa la lazima, ni takwa la kanuni, kwamba sasa kila msindikaji anatakiwa asindike ama asage mahindi katika unga ambao una virutubisho hivi ambavyo vinakwenda kuleta afya njema kwa mama na watoto wadogo wa chini ya umri wa miaka 5. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.